these issues I'm going through. And after I win the election again, I'm coming for a party leader position. I want to be the party leader of this party. Yo kiti yako ndio mimi nakujia. That is the thing, but I'm a diehard. That hiyo swali nimeulizwa nataka kuijibu properly. Mimi niliingia Fort Kenya. Mimi niliingia Ford 1992 na Masinde Muliro na John Barasa Mujasha and the team. Nikakuwa Ford, ikakuja ikafunjwa into Fort Kenya and Fort people. Wakati nilikuwa university, I was in Fort Kenya. Sisi ndio tulikuwa vijana ya Wamauna kijana. Moses Masika Wetangula, my party leader currently, my speaker, the speaker I respect, he knows that Wamauna kijana aliniita Oginga Odinga House, Nairobi. By then it was Oginga Odinga House, ambayo Fort Kenya ilikuwa inakaa. Akaniambia Majimbo, saidia huyu na vijana wa Sirisia constituency, saidia Moses Wetangula ni wakili. Atanisaidia makeses mingi because sasa he looks like he's a comrade. Nikaenda kusupport. My first function was to go. Nikatoka Nairobi straight to Rwandanyi. Nikapata Moses Masika Wetangula alikuwa Rwandanyi. Alikuwa ameenda kupeleka mabati ya Rwandanyi, ilikuwa imebebwa. Moses, if you remember. Nikafika hapo ukanipea, nikaongea, nika-address Kenyans huko. Nikasema nimetuma na Wetangula na Wamolo kijana. I remember Moses, you are wearing a red coat. Go back to your wardrobe and check. Red coat. Nilifika hapo na the late Peter Kokonya. You remember very well. So, when I was in Ford, I moved to Fort Kenya. I am still in Ford. And Mheshimiwa Moses knows very well. He knows now here on media that Moses told me in 2002 that Moses at Majimbo, where are you? I was in Mwenge House. It was in Mwenge House, Majimbo Kalasinga, Peter Kupepea, Wanjala Welime, the late. You see, they were the ones heading NAC, N-A-R-C. You remember well, Moses, you gave me 12 names with the 12 certificates to write certificates for 12 councillors in the Sirisia constituency. From Rwandanyi, from Mr. Honorable Kaita, Mohamed Malikisi, Rosemary Hisaluya. You know them. Mheshimiwa Nyanya, for this one, here. I wrote 12. And the certificates wakati niandika nikazimaliza sote 12 nikiwa Mwenge House. Nikakupikia simu, nikasema nipe nani? Ukasema teremuka hapo chini. Pea mtu anaitwa Meshak Wekesa Museveni. I gave 12 certificates to Meshak Wekesa Museveni for 12 councillors in Sirisia constituency. Kwani nilikuwa kwa chama gani nikiwa hiyo wakati hiyo? Mwingine anasema Jimbo alikuja jana. Mimi nilikuwa kwa chama wakati hiyo. I have a lot of history. Sisi tulikuwa tunafanya mikutano. Na huyu ndicho wako hapa. Huyu ndicho ameumia na chama. Tunatafutwa na tulikuwa tunatafutwa na KANU. Mlikuwa tunafanya mkutano tukitembea. Yaani you call for a meeting, mnakuja watu 20, mnatembea mkifanya mkutano because mkikaa chini mnashikwa na KANU, watu ya KANU. KANU Youth Wings. Tulikuwa natembea tunafanya mkutano, so you are the secretary, you are making minutes as we walk, this one says as we walk, tumaliza mkutano, then we disperse. That's how we're doing meetings. We need this. The democratic space we're enjoying now cannot be frustrated to us. We brought them. We worked hard. So that's where I am. So if the question has come rightly, I'm going for party leader after this election. I don't know if it was unfortunate for a person I respect so much. A person who I want to refer to be my mentor. A person who we should emulate. The Speaker of the National Assembly spoke in vernacular. In his own home, Namuyemba Kandui. He called very reasonable people, called the delegates of Fort Kenya. They are well dressed in the party regalia. My speaker chose to speak in vernacular. My good speaker, Honorable Moses Wetangula, whether you spoke in vernacular, you can't get away with it. You can't get away with this. We can even interpret French into English. We can interpret Jaluo into English. We can interpret Kikuyu into English. I want the security organs
to interpret the speech of Honorable Moses Masika Wetangula when he addressed delegates of Fort Kenya in his home in Kandui. In the essence, what he said is, during this by-election of 27th of November, Majimbo Kalasinga, we shall reach the election kama amevuka. Sijui kama ni kuvuka kwenda mbinguni ama kwenda Uganda. Na kura zitapigwa hapa Twele Kabuchai Ward, where I am a voter. I have a right to vote. How does he think that I don't have a right to vote? I should be either in Uganda or heaven, or where he meant. Can he come out clear and tell Kenyans what he meant by saying adavuka ngambo in vernacular, in my language, Bukusu? My party leader, you can't get away with it. It must be explained. And I'm asking IG Kanja to quickly call for these clips and sit and analyze word by word, interpret word by word, and come to tell Kenyans if Majimbo Kalasinga is safe or not. If the candidate who is not a Fort Kenya candidate on the ballot is safe or not. Those are things when Majimbo asks in Parliament, he's against Moses Masika Wetangula. My brother, my elder brother Moses, I have respected you so much. You know that very well. There is no single day I have called a press like now to address Moses. I have been respect him so much. Even after this press statement, I will still respect you so much. But I will kindly ask you to respect me. I am elected by the people of Kabuchai for a term of not 6 years, only 5. Give me my 5 years. These voters will come back again and decide who to give this Kabuchai constituency. But I will be on the ballot. If they choose Majimbo, well and good. I want to thank one good friend, Mheshimiwa Wycliffe Wafula Wangamati, for coming out on press and asking Moses Masika Wetangula to tell Kenyans what he intends to do with Majimbo and my life and my security. Such are friends who stood with me when I was in problems. He stood up and asked him, surely if you say Majimbo must go across, atakufa ama ataenda kufanya ni Uganda. That is not my home. You can see my home here. I don't have such a home in Uganda. I don't have another wife in Uganda. I'm like Kibaki. I have only one wife here. I am not going to Uganda, Moses. I am going to be here and vote. And I will vote on 27th. And I have my mother here who is old, who will need to vote. I have my wife who will vote. I have my son who will vote and my daughter who will vote. So we have around 7 votes in this home. We are not going to buy fear on this 27th. We are not going to buy fear. Nobody is going to threaten anybody. Election will be done peacefully. He read on the newspaper that Majimbo Kalasinga goes to the newspaper and writes that he is having a contest between him, Moses Wetangula, and Majimbo in the by-election of Twele Kabuchai Ward. If indeed it is my party leader, then it is funny. How can your small boy called Majimbo Kalasinga going to compete to you? Ask the people, ask what is wrong on the ground, not me. And secondly, my party leader, I am not a journalist. I am an MP. I sit with you in Parliament. I don't sit in the press house, the media center, you know where it is. If you tell me that I read the news, I don't understand you. The media move on the ground by their own independently and research and write. Unfortunately, we want to give IEBC the first litmus test for Kenyans to trust you, IEBC, the new chair of IEBC. You must perform in these by-elections correctly. You must diligently give us the best results so that we can believe you for 2027. This is your acid test. If a candidate gets 20 votes, announce 20, not 21.
If one gets 200 votes, announce 200, not 199. We are measuring you from this. 27th of November is just here. And I'm telling you, I will move. If things don't go the way they are, I'm known by the same Moses Masika Wetangula for moving petitions. I will remove for your removal. But let's wait. Let's give you a chance, Mr. Chairman. We believe you are a bright. When I watched you through the interview, I was impressed when you are being interviewed. And your name came top. I thanked you. I congratulated you. But the first exam, paper 1 comes to you on 27th of November. We delivered him as president. We did. We worked hard. We gave him a lot of votes from Bungoma. He's the president now. Where is our 30%? When Majimbo Kalasinga is demanding for 30%, I am not asking by bleeding. I am demanding because this is our house. This is our government. We don't have another government that we will come so that we say shall benefit. Those lorries, Mheshimiwa Wetangula, wewe uko karibu na rais. Because nikisema unasema mimi niko na tabia mbaya na rais. Wewe, tunaenda kuandikisha sasa wapika kura. Tunataka utuambie wapi lori zitasimama, watoto waanze kuingia. My boys are ready kuingia kwa hizo lori. Wakati wanaenda kuandikisha polisi, tunataka utuambie soko gani, junction gani, primary gani, ward gani, malori zitakuwa zimesimama. Na sio malori za kubeba mahindi, malori za green za GK. Sichukue vijana. Na ni nyinyi vijana mwenye mndekana kupanda kwa hilo lori, mnaenda na wale again wenye wanataka kumpea kwa lori kumwambia enda pikana kwa matanga. It's unfortunate. By the way, I don't blame my youths for even having those things kwa matanga. I'm telling you, some of the leaders don't want our kids to go to school so that they can be able to get a cheap market of people who can throw stones. I am saying that on 17th of November, 18th of November, 19th of November, and 20th of November, I'm going to give bursaries to schools, secondary schools in Kabuchai constituency. I'm going to give out bursaries. I'm giving out bursaries because I want us to take our kids to school so that when someone wants a person to throw stones, he will not find people here in Kabuchai who can throw stones. Chapakazi wa Kabuchai. Kwanza mimi nimepata furaha moyoni getting vote number 001 of this constituency. This is not just a vote Mheshimiwa, apart from the ones you have counted. I know Rinene Babandi nje Nova Kusima. So I will just want to thank the media in English for 1 second. Then I thank my people in my dialect. What you have talked about covers up to my side. I want to appreciate you for being a big brother, for taking care of issues, pushing us. I'm strong, Mheshimiwa. I've faced situations worse than these ones we are seeing because we are out to fight for a better society. I want to thank you for always standing with the people. You are my mentor. You have mentioned your mentor. I want to mention my mentor here. My mentor is Majimbo Kalasinga. People should know that. And you are a mentor because of the way you do your thing, the way you run bursaries, the way you take care of people, the way you do structures in schools. For the first time in Kabuchai, including my alma mater, Busakala Primary School, kuna gorofa kubwa huko sana Mheshimiwa. I think I can vote for you even 17 times. Boko wale kimiaka 100 Mheshimiwa. Issue because Mheshimiwa, while you were in South Africa, two of my friends, you have mentioned them, one called Levi, another one called Robin, were arrested. And they were not arrested by the police. The surprise is that they were beaten before people by people in green uniforms and capes and frog marched to the police. When the public got interested to know what was happening, the police lied that they were taking them to hospital. Of course, I talked to the OCS, is on record on my phone, telling me that we have taken them to hospital. I went to BCRH, Bungoma. I did not find them there. I was informed that they were passed there and taken to the cell. I was shocked because they were supposed to be admitted because one of them had an injury on the back. Alipigwa na mpini na chuma. Robin. Levi amevunjika meno moja on the left, yet they were in police custody.
I don't want to go so much into it because sababu najua wamepelekwa hata wako kotini because wamewekwa tangu Ijumaa. Nao leo tumelazimisha tumeenda kwa ODPP with one of the mwanahabari yako hapa. Kufika kule wakaona kuna media, wakahangaika kidogo wakasema wapeleke kotini. Reached the court, we were informed that they have been booked in court, yes, but there is no charge sheet. So what is happening ideally is to scare people from working with me. Wanakushika, wanakupiga na wanakusomea. The few who have not been arrested, I have reported that Bachana Wabola Basa Zimbabwe, they tell the parent, you will bury this one. So tomorrow, I don't have anybody working with me. As I talk, the driver I have is from far. He doesn't know what is happening. If he discovered, he will discover today, he will run away. I'm left with my own brother mwenye ananifuata. But mzuri anajua gari. He is now sometimes acting as security and a driver. Because everybody has been threatened. We want to say this. Ekura ino echwele kapchai. Sisi wote ni watoto wenu. Whoever is doing that, because he said, walisinoza sichata, olakola anga papa, ewo mmaina. Fwe bana bo. Fwe sibza bana bo. Papa Moses. Sisi ni watoto wako. Esene mbire kura, wo. Tanganyika na abire kura, wo. Vincent na abire kura, wo. Nono la panga, olenyanga bapena. Olo mwoli kura bapanilanga. Nono kwenye kupana, abaku upana anu. Sisi wote ni wako. And all of us have supported you for all this time. Na wola elefu. Nono bana mundu akwa 200, musabe 800 no mwomo ndachi ndichiri wai. Sikila abaze kale recho zita. Palangire bandu ena muyemba, lakini umwami kusabanga na nasabele juzi okalanga na muyemba ta. Rufu bakolanga asilindo. And which level wako ile neno wako kabili neno. Transport ine pikipiki kunya wao mira kungira. The IDs. Wanaenda kwa maboma where we are strong wakinua ID. ID moja shilingi 1000. We know the ones doing it, we have the names, some we have even reported. Na nyinyi mkiendelea kutumiwa kunua IDs, ndo haki ya mwananchi isijulikane. Ndo haki ya mwananchi isikue. Jeni zizi wamesema watawatembelea. Na unajua kuwasalimia pia si mzuri. Usakara Swim 1 police station. Na mimi nimeona kwa mtandao Mheshimiwa Machimba mwenye sisi mimi mwenyewe nilienda nikaomba speaker asaitiwa apewe tikiti. Leo nimeshangaa sijui ni kichwa imekuwa imeharibika, anasema ati yeye ndiye aliambia speaker, aliingiza speaker katika chama cha Fort Kenya. Na mimi ndio nilienda nikaomba speaker na watu wengine ndio akapewa tikiti. Hata shati ya Fort Kenya aliomba kwa matanga ya Mheshimiwa mkuu. Sasa leo imekuaje yeye ndiye ameingiza Mheshimiwa speaker kwa chama? Hata siku moja akafanya mimi nikaenda Mayanja huko. Kitoko ni uwa kumba alikuwa na girlfriend kwa pa huko. Na mimi naambia yeye, mimi kitu yenye naambia Mheshimiwa Machimba. Sisi hapa kama mimi kama kiongozi tena wa bodaboda. Kijana yangu amekatwa panga ya huyu. Kijana wa bodaboda katika stage ya Makonge. Na sisi tumesema lazima, nimekuwa na mkutano na county commissioner na security committee tukasema lazima tuweke amani. Kama watu wanakucha wanakata kijana yangu kama huyu alikuwa anaenda nyumbani ati kwa sababu ana support mtu mwingine anakatwa. Na wewe unaenda kwa media unasema ati polisi walishika watu walishikwa kwenda kotini ati walifanya makosa. Sasa hii ni huyu kijana ni mpiga kura. Tena alikupigia kura. Tena tulikuwa tunakimbia na yeye kwa pikipiki. Sasa uingie kwa kiti na unaanza kuita sasa huyu ni kunzi amekatwa pa. Sasa naomba Mheshimiwa Machimbo. Mimi niliumia, wewe unajua. Tukatumia pesa yetu. Ukakuwa mbunge. Tulikuwa tunatembea kwa pikipiki, tulikuwa tunaenda nyumbani kama tumefanana kama watu wengine. Na sisi ndio mimi nilikuwa kwa campaign timu yako. Na by election ya hapa si by election ya kwanza. Tumekuwa na by election yako na tumekuwa na by election ya senator na hii ni by election ya namba 3. Sasa sisi kama hapa watu wa Chwele tunataka amani. Sawa. Sisi tunataka amani na mimi nakuomba uheshimu speaker wa National Assembly. Kwa sababu huyo speaker ndiye amefanya wewe ukakuwa mbunge. Yes. Na kama umesahau kuja na yeye mahali penye umeenda wenye wanakutanganya hiyo tusi speaker 2027 Zimbabwe. Hii mambo ya kutembea kwa media tunafikiria kura ni sisi ndio tuko nazo na tumenyamaza na wamama wako na kura. Na kuambia 2027 sio mbali mpiga kura kabuchai. Na ninakuambia tu mimi
sisi hatutaki vita hapa Kabuchai. Kura itakuwa siku moja na itaisha, na mimi naomba wewe kama mbunge wa Kabuchai, hata leo ungesema watu wangu wa Kabuchai nataka amani, lakini kusema ati nini kama watu wanakatwa, kama vijana wangu wanakatwa hivi, wengine wamevunjwa mkono na wao wanasema sijui nini. Na mimi naomba wanasiasa wa Bungoma County ama wa Kenya, mambo ya Kabuchai msitoke mahali penye mnatoka mlete furugu katika Kabuchai. Kama ni mambo ya kura, waje wana Kabuchai. Kama mimi mwenyewe nikisema napiga kura Busakara, ndapigie MCA wa Chwele Kabuchai. Kama wewe uko na mambo yako, unatafuta kusupport mtu wako, support huko, lakini ukileta hapa vita, sisi kama watu wa Chwele Kabuchai hatutakubali. Sisi ni watu wa amani na tunaomba amani na tunaomba kura ikuwe ya amani. Na mimi naomba vijana wangu wa Chwele Kabuchai kwa tu maintain amani na kura itaisha na sisi wote ni mandugu. Petro ndiye ilifanywa kwa kuwa yani yeye anasema yeye ako na watu. Alikuwa alisimama kwa 2013 alipata kura 200. Akasimama 2017 akapata kura 1300. Na vile amekuja baada election ya kwanza akapata kura 1019. Sasa usimama kwa chama ingine ama kwa independent 2027 tuone kama utafikisha kura ile. Hizi kura ya siku moja ya tarehe 27 isababishe maafa, isababishe watoto wetu waumie, biashara iharibike kwa sababu ya kura ya siku moja. Wewe una uamuzi wa kuchagua unayependa, lakini heshima ibaki katikati. Maana siku ni moja tu, tarehe 27 mwezi wa 11. Unapomuumiza nduguyo, unapoharibu hiyo kazi, after 27, 28 utaenda wapi? Wacheni tuwe na amani na uchaguzi wa amani. Maana hatuangalii kizazi cha sasa, tunaangalia in future. Tunataka tengeze Chwele. Na kutokana na Ford Kenya, Mr. Speaker, ametusaidia. Hapo nyuma kulikuwa na elections, kulikuwa na clashes, lakini si kuona ile tunaambiwa Wakikuyu waondoke, Wasaboti waondoke, Wajaluo waondoke. Ili hali alisimama na sisi na akasema kila mtu ni mkazi wa Chwele. Iweje saa hizi tarehe 27 iharibu hali? Brother Kotim, muheshimu. Ni wakati wako wa kuongoza hapa Kabuchai. Mupe nafasi vijana anaochipua kama kina Vincent. Hicho ni kizazi ambacho kinakuja nyuma. You can't rule forever until you get old. You must change. Generation must change. Accept that it's the time of your brother. Give him time. Give him the supporters time so that 27 to elect at peace. Ninaomba amani Chwele. Kabuchai Chwele naomba amani. Amen. Naomba ile hali ya ubinafsi itolewe. Mimi najua Vincent akiingia, hata huyo Eric pia atamsaidia. Tutasaidia kila mtu. Mbona tulete upaguzi katikati kwa tarehe 27? Anakaa kama mtoto wangu. Na mimi sitafurahi. Tumbo imeniuma mambo ya Fred. Tumbo imeniuma, nimeendesha sana kwa sababu ya mambo ya Fred. Kuharibia mtoto wangu jina. Yeye alimuona anataka Fred akuja hapa nionyeshe watu wenye anasema ya kwamba mtoto wangu Vincent anawapiga, hata wengine amewafanya ni aonyeshe. Kama ako na exhibit alete hapa, hata mimi niko tayari hata mtoto wangu afanye nini, ashikwe kama amefanya hiyo makosa. Lakini kuharibia mtoto wangu jina, mimi nimekataa. Wamama Chwele tunalia kwa sababu ya nini? Ya mtoto wetu. Kwa nini anaweza kuchukua jina ya mtoto? Na unataka wapigie ndugu yako kura. Kwa nini wewe unaharibu jina ya speaker? Mimi katika chama cha Ford Kenya nimetoka mbali, hata watoto nione hii movie ikitoka hivi. Nimetoka mbali na chama ya Ford Kenya na niko na speaker. Tumetembea na speaker kutoka KANU, tukatoka KANU tukaingia Ford Kenya. Paka saa hii, wakati wa saa hii tunaongea tukiwa ndani ya Ford Kenya. Na sisi kama wana Ford Kenya hatuwezi kubali candidate yetu kuchafuliwa jina namna hiyo. Na Fred alizaliwa na mama kama mimi. Kama ni wewe usikie mtoto wako wanampaka matope kama utasikia namna gani? Utakula kweli ama utasikia vizuri? Sisi Chwele hatutasherekea tukisikia mtoto wetu akiwekwa majina ambayo haifai. Hatutaki. Fred anyamaze kimya kwa sababu mtoto wao ni speaker wetu. Tunamheshimu sana. Na yeye ndiye anafanya. Speaker anafanya Fred amevaa suti. Sisi tukiona Fred hakuwa na suti, Fred hakuwa na tai, Fred hakuwa anajua kuvaa. Lakini kupitia kwa speaker, Fred anajua kuvaa na kukuja Chwele kutuchafulia
jina ya kwamba sisi ndio tunafanya. Heshimu speaker kama wana party leader wa chama chetu cha Ford Kenya. Na kama sio hivyo Fred, ondoa mdomo, ondoa kinywa chako kabisa kuanzia leo. Wamama wa Chwele tunakukataa. Kama uko kwa chama chako, sivuje chama chako. Kama uko kwa dini yako, enda kwa dini yako. Wachana na dini ya Ford Kenya. Kenya. We have said it not once. I'm repeating here. We are going to conduct a very peaceful election in this forthcoming by-election. On Wednesday, our candidate will be taking his nomination papers to IEPC around 2 p.m. in Kabuchai. IEPC is just a few meters from here, sorry. You are invited to cover our event. Tutawapea program yetu vile tutatembea kutoka hapa. Hii kiti ime-attract about 12 aspirants. Ford Kenya before nomination ilikuwa na aspirants pia 12 ambao walichiondoa, wengine wakapitia consensus, wengine wakaenda mpaka nomination, but still the entire team is intact. The 12 of us who are on Ford Kenya. First things first. Nimeona mbunge amekuwa mbali, amekuwa kule South Africa. Tukasikia kwa matanga kwa candidate yule wa independent, ndiye akasema mbunge wetu ameland Kisumu a few minutes ago kwa matanga tu. So it's like unveiling that candidate was not news to us. We knew it. That was not news. It was news to the pressmen and ladies, you guys. But for the people of Kabuchai, it was not news. And let me shock you. To us, kama sisi watu wa Kabuchai, that was just a clans meeting. That was a clans meeting. Mheshimiwa Majimbo's clan is Omulako. That guy there, Eric, is Omulako. The CDF manager, funds manager, is Omulako. One of the board member, the PSC members in CDF is Omulako. Na wengine na wamama ndio walitoka kwa matope wakaenda wakampitisha. Mimi mtaki, tulipikana, tukasukumana, tukampitisha. Wale vijana wengi walimpikania. Nyinyi wengi mnajua kijana anaitwa Junior. Hakuna mtu hapa Kabuchai hajui Junior. Junior is rotting in jail. Anaozea ndani after kupigania bunge. Si vibaya, walikupitisha, ukakalia kiti, ukarudi tukakupitisha, lakini saa hii umeanza kuwaita goons. Ni sawa, tumekubali uita hawa voters goons. Na kwa hiyo tu Mheshimiwa Majimbo hapo kwa goons, nataka kueleza kitu moja. Uko na bodyguard wako mmoja who is my relative. I'm sorry to quote this. Huyo bodyguard sita name jina yake. Wewe ukienda hizo trips South Africa pia tembea na bodyguard wako kidogo. Nataka niseme sasa kampeni ya Kabuchai itakaaje. Tarehe 8, which is this Wednesday, our candidate anaitwa Vincent Wekesa Maunda. Vincent Wekesa Maunda is not new in Kabuchai politics or Bungoma politics. Vincent Wekesa Maunda is not a foreigner. Vincent Wekesa Maunda is a family man. Ako na pipi wawili. Ukiingia kwa poma yake, ukifika kwa gate, ngaupasa kama rene wenye uche left na right. Onywe chai. Atu wawili kikatiba wako na haki ya kushika mtu. Mmoja ni polisi, na katiba inaruhusu raia kushika mhalifu
ama a criminal na kumpeleka polisi. Na raia hata ndio ako na uhuru mingi sana, na unashika mtu kama anahatarisha maisha ya mwingine, kama ameiba, kama amefanya kitendo yoyote katiba hairuhusu. Sasa wacha nitolee Kalasinga kofia. Hii ni kofia ya Fort Kenya. He is a Fort Kenya MP. He has defied this party. Amesema hataki hii chama tena. Amesema yeye anaenda kukambendia independent. Mheshimiwa Kalasinga, asante.